ucio ni atitekitwa muno no ni anyihagia na ratuma bururi ugie na thayu na ni mu Afrika na ni mu Kenya kama wewe au mimi. Kwa hiyo hapa si kutenga mtu, chama kimesajiliwa kikatiba. Kwa hiyo tafadhali tuachiliwe tufanye demokrasia yetu, ndio ndio hiyo chama yake ende kana jeze tole ni kali kwa hiyo ndio ndio na hapo ndio na mahitia nainywe kurugama nasema ningena wa kingara ya William Ruto na nayo DA hakuna mtu amekosea mwingine. Yake ni chama kege na kule chama kege sio bene si ya Kenya mshagore mundu ya mureta na chama kile ya mureta no funga degeta ukwese ni ningena wa kingara ta tono mkuu baba. Kama ni mzaha watoto wote wale walikuwa namba 1 shule zote kila mtoto anapata 10,000 aliwabinda kwa leo jana yeye kaka kile aliongelea nyoto na kwa ndani basi ni huko wala hiyo ni sema ni Afrika Foundation wala ni rapi lao na sabasi na nyama choma shukuru na marahi tukoze hapo kidogo hapo ya ziari.